Na mtu mmoja anajiita Deo Mushi. Bahati nzuri mimi namjua vizuri. Alikuwa ndani ya chama cha Chadema na nadhani ni mamluki. Mimi siwezi kumuita ni mwanachama wa CCM kwa sababu wanachama wa CCM tuna sehemu yetu ya kusemeana. Na shida yake ni moja tu, alikuwa anataka kutrend. Na yeye aonekane amemwoa. Unajua unapomwongelea Steve Nyerere unaongelea package kubwa mno. Na ndio maana Deo Mushi kila dakika kwa mtaja Steve Nyerere. Ana misuli gani Steve Nyerere? Wacha niseme. Chama cha Mapinduzi lazima sasa kitambue kwamba kina mamluki ambao wapo. Huyu Deo Mushi ni mmoja tu, lakini wapo wengi kama Deo. Watu kama hawa wanapitia kujifanya wanamsema Steve, kumbe wanamsema mwenyekiti. Sijui umenielewa bwana. Deo Mushi hakunyooka, lakini niombe kusema hili chama nilikuwa mno. Halistahili tukawa na wajinga na watu ambao hawaheshimu ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi, watu ambao kama wana maoni tuna sehemu ya kukutania, watu ambao kama wanajua kwamba, kwa sababu unaposema kwamba Steve Nyerere na Maulidi Kitenge hawafai kuongelea jambo la bandari, haya Mdude ndo anafaa kuongelea jambo la bandari. Mdude ana elimu. Jambo la bandari ni jambo ambalo limekusanya Mtanzania mwenye akili asiyekuwa na akili. Tutoe maoni yetu ili serikali ibebe ikayafanyie kazi, ikaangalie wapi tulikosea, wapi tulipatia, twende. Umeshanielewa? Sasa unapomwataki mtu mmoja unamaanisha shida yako nini? Na unamwataki mwanachama mwenzako wa Chama cha Mapinduzi. Na ukiniataki mimi inamaanisha wewe unapingana na mwenyekiti wako wa Chama cha Mapinduzi. Sijui umenielewa? Unapingana na mwenyekiti wako wa Chama cha Mapinduzi. Sasa kwa kuwa unashindwa kumwambia mwenyekiti wako wa Chama cha Mapinduzi moja kwa moja, unamwataki mtu mmoja anaitwa Steve Nyerere. Kwa hiyo mimi nataka niseme ni kwamba, na huyo ni mmoja tu, wako wengi. Ukijiuliza yule Deo Mushi nani kamtuma nyuma? Kwa nini amejitoa mwanzo? Ndio maana nikaomba mwenyekiti wa CCM mkoa wa Moshi, yule ni mwanachama wake, katibu mkuu wa mkoa wa Moshi, katibu yule ni mwanachama wake bwana Deo Mushi, ndio walimpa kadi ya Chama cha Mapinduzi. Lakini yule wa mkoa wa Kilimanjaro, sijui umenielewa, lakini yule ni mamluki ndani yetu. Si kwamba umamluki wake kwa sababu amesema yale ya bandari, lakini tunamwambia Mdude anaongelea swala la bandari. Mdude ana elimu. Raia wangapi wanaongelea swala la bandari? Raia wangapi tunaongelea? Mimi kama naona swala la bandari lina maslahi, nasimama kwenye maslahi. Na wewe kama unaona swala la bandari halina maslahi, simama kwako. Tutoe maoni, tuyapokee. Leo nataka nikwambie ndugu yangu, leo hii mama huyu wanaomtukana, wengine walipopata ajali, mama aliriski kazi yake na kwenda kuwaona mahospitalini. Ndio maana nakwambia hii ngozi nyeusi stupid na muda. Kwa sababu mama aliriski, alibeba hapa mikoba, Samia huyu akaenda kuwaona watu mahospitalini, akakaa nao, akabadilishana nao mawazo. Hatukatai kumkosoa, lakini tunakataa kama alivyosema Nape kumtukana mama. Ndio tunachopinga. Maoni yangu mimi nasema maoni ya Watanzania wote kuhusu bandari ni maoni sahihi, lakini maoni hayasemwi kwa kumtukana rais, kwa kumvunjia heshima mama, kwa kumdhalilisha mama. Maoni yanasemwa, maoni yanasemwa kwa hoja. Maoni hayabagui, ila tusivunje katiba ya nchi yetu. Maoni yanafanya tujenge nchi kwa pamoja. Anatokea mwanachama asiye halali wa Chama cha Mapinduzi, maana wanachama halali wote tunaelewana tabia zetu. Na mimi muombe, najua katibu wetu mkuu, mtendaji mkuu, katibu wetu anajua sifa za mwanachama hai. Hebu niombe amwangalie yule kama ni mwanachama wake. Tutakuja kugundua mengi kwa wajinga kama wale ambao wanajiita wanachama hai. Ukiangalia leo wanaojadili mjadala huu, wengine ni mbabumbumbu kabisa, hawajui hata bandari iko wapi. Lakini upepo wapata upepo, lakini upepo wapata bendera. Lakini ukiangalia, nikimwangalia huyu Deo Mushi, mimi nasema ni stupid. Narudia tena, Deo Mushi stupid popote alipo. Stupid. Sisi haina mwanachama stupid kama yule. Na anastahili arudishe kadi yetu. Sisi tunapokutana kwenye vyama tunasema tutamlinda na tutamtetea. Stupid anakuja ndani ya chama chetu, alafu akija pale wakimuona mama yena. Stupid. Stupid popote alipo. Stupid. Lai mimi nawaambia. Yule mtu ni stupid. Unamwataki mtu mmoja kwamba Steve Nyerere, Maulidi Kitenge hawastahili kuongelea swala bandari. Kwa nini mgomvi binafsi? Mimi siwezi kuwa na ugomvi binafsi na mtu kama yule ambaye hajui asimamie msimamo gani. Asimame kwenye CCM, asimame kwa wananchi, asimame kwa Chadema, yuko anarukaruka tu. Sisi bado, mimi nasisitiza tena. Mambo ya bandari hayaongelewi kwa kutukanana, hayaongelewi kwa kudhalilishana, hayaongelewi kwa kumtukana au kumdhalilisha rais, yanajadiliwa kwa sera takatifu ya uzalendo wa Kitanzania. Sema bandari 1, 2, 3. Sasa bahati mbaya limeingiliwa. Kuna watu wanataka kutrend kwa sababu ya bandari. Kuna watu walikuwa kidogo wameferiferi maisha wanataka kutrend kwa sababu ya bandari. Hatuwezi kukubaliana katika sera hiyo. Tunaweza kukubaliana kulikosoa bandari kwa kauli maridhawa. Hatuwezi tukaikosoa bandari kwa kauli za kukashifu watu, kutukana watu au kumdhalilisha mama. Haiwezekani, dunia nzima haiwezekani. Kwa hiyo mimi naomba, namuomba kumkaza. Tena namwambia, na bahati nzuri namjua. Alikuwa mwizi wa magari, namjua vizuri. Yaani namjua. Tapeli namjua. Make yeye kachokoza. Wengine mfeleji wataka uchokozi unanuka tu. Shekeli. Unanuka tu shekeli. Kwa hiyo namjua, namwambia Deo Mushi. Alinde heshima aliyopewa na wanachama na viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Kubakishia kadi yetu. Safari imewadia ya kutubakishia kadi yetu. Lichama hili Watanzania wako milioni 59. Lichama hili lina watu milioni 30, kama 35, 36 milioni. Kuondoka kwake mtu mmoja hakutakiumbisha chama. Waliondoka wangapi kuzidi yeye? Kwa hiyo mimi ni muombe awe na kauli maridhawa. Tena ikiwezekana aniombe msamaha kwa kauli zake. Safari imewadia ya kurudisha kadi yetu. Kama unamdharau mwenyekiti wa chama chako, kama unadharau makamu mwenyekiti, kama unamdharau katibu wa Chama cha Mapinduzi, mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, naibu wa chama, utamheshimu wanachama wa Chama cha Mapinduzi? Haiwezekani. Huyo mtu ni stupid. Stupid kabisa. Na niwaombe wanachama wa Chama cha Mapinduzi, Deo Mushi, popote ulipo, wewe ni stupid na utufai kwenye Chama cha Mapinduzi. Unataka, unamkosoa mwenyekiti kupitia Steve Nyerere. Mtaja Steve, kwani usingesema? Wewe si unaona una uhalali? Kila mtu ana uhalali wa kusema. Unasema comedian, ashakuwa rais. Leo kuna comedian na unaongeza nchi. Mimi naamini na akili kuliko Deo Mushi. Mimi na akili haijawahi kutokea. Nataka nikwambie kuliko yule Deo Mushi. Sasa ni mtu ambaye ameruka viunzi, vimeshindikana, amefeli, sasa anataka na yeye aonekane na katrendi, maskini ya Mungu. Katrendi kaonekana kijijini kwao, wamemuona kuna Deo Mushi mjini, wamemuona kwenye magrupu, wamemtupatupa, lakini kwa sababu ametaja Steve Nyerere, this brand, this big, this power, anataka umaarufu kupitia mimi. Kwa hiyo nimuombe mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Moshi, nimuombe katibu wa Chama cha Mapinduzi Moshi, wamuite Deo Mushi aeleze, awaambie, kabla sijamwandikia barua katibu wangu wa Chama cha Mapinduzi, malalamiko yangu kwa mwanachama mwenzangu kunidhalilisha, kunitukana, kunifedhehesha. Na kati alikuwa na simu yangu, namba yangu anayo, alikuwa na wajibu wa kuniita au kunishauri. Ndio maisha ya Chama cha Mapinduzi tunayoishi, sio kukimbilia kwenye media na kunitukana au kumtukana Kitenge au mimi, kusema kwamba hatuna elimu ya kuliongelea swala la bandari. Nikajibu na nikasema tena, Mdude ana elimu gani? Tunao watu hawana elimu kabisa wanaoiongelea. Unaona kabisa huyu mbona kachoka hivi analiongelea swala la bandari? Muongo hajui chochote, ila kalishwa tu kwamba bandari imeuzwa, bandari hivi. Tukitaka kwenda mbali huko, ndio maana nikasema leo hii tufunge midomo yetu. Samia kasaidia wengi. Tunataka kumshauri Samia, tumshauri kwa hoja, kwa maneno maridhawa, sio maneno ya kumfedhesha mtu ambaye aliwahi kufunga safari hapa kwenda kumuona mgonjwa mwenye risasi karibia 15, 16. Alitoka hapa huyu Samia, sijui umenielewa, akawakaribisha watu kukaa mezani kutengeneza demokrasia ya maelewano. lakini leo tunamuona wanini. Tuendeni tukajishauri swala la bandari kwa maneno matakatifu, sio maneno ya kuvunjiana heshima. Asanteni. Ujue nini? Kuna story mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya, kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z-Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.